Care2x ni mfumo wa kusanyaji na usimamizi wa taarifa za afya na takwimu kwa njia ya kompyuta HMIS unaoendeshwa na kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKT kupitia kitengo cha mawasiliano kwa lengo la kuimarisha mfumo wa kusanyaji na utunzaji wa taarifa na takwimu sahihi za afya kwa njia rahisi. Kitengo hiki kilianzishwa rasmi mwaka 2006 mwezi Mei. Kazi zake kubwa ni kuweka mifumo ya ukusanyaji taarifa za afya, kwa Kiingereza tunaita Health Management Information System, na kwa Kiswahili chake tunaita mtuha. Mfumo huu unaofadhiliwa na shirika la misaada la CODED kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la mawasiliano na maendeleo IICD yote ya nchini Uholanzi tayari umeanza kutumika kwenye baadhi ya hospitali zinazomilikiwa na makanisa katika kanda ya kaskazini. Hospitali hizo ni pamoja na Arusha Lutheran Medical Center LMC, Isante Elizabeth, Seliani KCMC na hospitali teule ya wilaya ya Ngorongoro Waso. Mfumo huu wa Care2x unatumika kwenye baadhi ya vitengo kama vile mapokezi, maabara, store za madawa, wodi za wazazi na ofisi ya mganga mkuu. Kwa hiyo mgonjwa anakuja, anafungua file, anaingizwa kwenye Care2x, yani kwenye kompyuta, anatumwa kwenye kishia. Kishia anamwangalia kwenye kompyuta, analipia, anaenda kwa daktari. The same person. Anatoka reception, anaenda kishia, anaenda kwa daktari. Daktari anamtibu, anamwandikia dawa, anaisend huku kwangu. Kwa hiyo sasa mgonjwa anakuja tu hapa, anasema naitwa fulani. Unamsearch hapa kwenye kompyuta, unapata jina yake na dawa anazozitumia. Unamwandikia charges, anaenda tena kishia. Kishia naye anao hivi, the same copy. Ninayo mimi. Analipia, anarudi, unampa dawa, anaondoka. Jina ni Esther. Jina la uko? Kishomi. Molelia. Kabila lako? Maase. Umezaliwa mwaka gani? 1990. Katika kuonyesha ushirikiano wa pamoja wa kuboresha mradi huu, mratibu wa afya mtandao Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii CSSC anaeleza. Kubwa ambalo tunalifanya sisi Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii CSSC kupitia afya mtandao ni kuhakikisha kwamba wenzetu, kwa mfano hawa ELCT, kwa juhudi zao wanazozifanya katika kutengeneza huu mfumo mzima wa utumiaji wa huduma hii ya Care2x katika hatua hizi za ngazi za hospitali, kwamba inafanikiwa, lakini pia inawafikia wengi. Na nakubwa ni kwamba timu yetu inatembelea maeneo haya kuona juhudi zinazofanywa, lakini pia tunaangalia maeneo ambayo tunaweza tukatoa ushauri kwa ngazi zao zile, lakini na mengine ambayo tunadhani yakifanyika yatasaidia taifa kwa ujumla. Mtazamaji, huu ndio mfumo wa ukusanyaji taarifa na takwimu za afya Care2x. Umeona jinsi unavyoleta ufanisi katika kuboresha huduma ya afya kwa hospitali na vituo vya afya kanda kaskazini. Ni jukumu letu sote, wadau wa afya na serikali kupitia Wizara ya Afya, kuendeleza mfumo huu ili uweze kuenea sehemu kubwa ya nchi.